Shukrani sana kwa kuzidi kutazama KBC Channel 1 mtazamaji, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tumemaliza tamrini. Sasa tumeingia kwenye tumeingia kwenye tamrini mtazamaji. Tutakuwa tunazungumza masuala ya uhifadhi wa data kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 7 kamili. Mimi naitwa Zainab Said, mtazamaji katika lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kumbuka pia matangazo haya yanakujia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na YouTube. Kila siku nasema kama haujafollow, haujalike, mengi yanakupita tu upande huo. Je, una maswali kuhusiana na mada yetu hii leo ama mchango? Fanya hivyo, tembelea mitandao yetu ya kijamii, achia maswali yako au hata mchango wako. Tutakuwa tunasoma baadhi ya maswali na pia kujibu kadri mazungumzo haya yanavyosonga mbele. Sasa mtazamaji, niruhusu tu nimpe fursa mgeni wangu hii leo humu ndani ajitambulishe yeye ni nani. Karibu sana. Asante sana Zainab. Nimefurahi kuwa hapa. Jina langu naitwa Duncan Nyale. Mimi ni mhadhiri kwanza katika chuo kikuu cha Cooperative, masomo ya teknolojia na hesabu. Pia nilikuwa katika lile jopo kazi la kutengeneza zile zinaitwa data protection regulations. Na pia ni mwanzilishi wa kampuni inayotoa huduma za ulinzi wa data yenye ofisi kuu hapa jijini Nairobi inayoitwa Tenacity Business Solutions. Asante. Shukrani sana na karibu, na pia shukrani kwa kutenga muda wako kuja kuzungumza nasi kuhusiana na masuala haya ya ulinzi wa data. Ambapo ni swala geni tu kwa Wakenya ambalo tunazidi kulielewa. Pale mwanzo tulikuwa bado hatulielewi, lakini ni nini kilipelekea mpaka ukabuniwa sheria hii ya kulinda data za Wakenya au wale ambao wanaishi nchini Kenya? Asante Zainab. Nafikiri nitaanzia kusema kwamba ulinzi wa data ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo sheria hii haikuja tu na haikutoka hewani. Kwanza inatoka katika kipengee cha 31 cha katiba ya nchi ya Kenya, hususan kigezo cha cha na da ndio chanzo cha sheria hii ya kulinda katiba. Kwa hivyo hii sheria ilikuja kutekeleza ule wajibu ulioashiriwa kwenye katiba. Na kwa sasa hivi kubuniwa kwa sheria hiyo bila shaka kulipelekea kubuniwa pia kwa afisi ya kamishna wa afisi hiyo ya kamishna wa data au ulinzi wa data. Na kwa sasa hivi kama wengi tu pengine watakuwa na mafahamu pengine pia na mtazamaji, huduma hii inaendelea ni ya kuwahamasisha tu wale ambao wanahusika katika kukusanya ama kutumia data zile. Changamoto bado iko kwa sasa hivi, unaona kwa mfano watu wanakuwa wenye kupokea jumbe ambazo pengine hawakunuia. Pengine umeenda kununua kitu dukani, ukalipa pengine na simu, hiyo inawapa wao fursa. Sijui kwenda mbele mambo kama haya yatakuwa yanazuiwa. Kweli kabisa Zainab, umegonga ndipo. Manake watu wengi nafikiri hawajakuwa wakielewa vizuri hii ulinzi wa data ama data protection ni nini, lakini nafikiri hivyo ulivyoeleza ni kweli, ni kulingana na data protection. Pengine nianze tofauti ya data protection na kuna sheria ingine inaitwa Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Zote hizo zinatoa nguvu yake kutoka hiyo sehemu ya 31 tu cha kwenye katiba. Umuhimu wa data protection umekuja kuchukua mashirika na kampuni ziwajibike kuzuia utumizi potofu ama mbaya wa data inayochukua. Nikupe mfano. Pengine kitambo kumekuwa na tuhuma tu nyingi kwamba tunajikuta kwenye vyama vya kisiasa ambavyo hatukujisajili. Kabla afisi hii ama sheria hii kutungwa, ulikuwa utaenda wapi kulalamikia mambo kama yale? Ama huo mfano uliotoa, unapata jumbe kutoka maybe kwa hoteli, umeenda tu ukapata kiamsha kinywa, ukalipa kwa M-Pesa, wanapata namba yako pale, alafu wanakutumia jumbe ya pengine vitu vingine wanavyopeana ama vyakula vingine pale. Ile hairuhusiwi. Lakini sasa kabla afisi ya Data Protection Commission inavyoitwa kubuniwa, ilikuwa hakuna mahali ulikuwa unaweza kwenda kama mlalamishi upeane malalamishi yako na yafuatiliwe. Sasa hii afisi kuwa pale inalazimisha yale mashirika, kampuni na kila kitu. Wewe ukichukua data ya mtu binafsi, una jukumu ya kwamba utailinda ile isitumike vibaya na isipatikane na watu ambao hawafai kuipata. Hii nyingine inaitwa Computer Misuse and Cyber Crimes Act inaangalia shida hii pia, lakini inaangalia kwa wale
kwa mfano yule tunaita hacker. Mtu ambaye atakuja ajaribu kuingia katika mitambo isiyo yake achukue ile data. Sasa yule anafanya kosa la jinai. Kwa hivyo ukifanya jambo kama hilo, askari ama polisi ama vitengo vya usalama vitakufuata kuwa umefanya kosa la jinai. Lakini hii kampuni ambayo ime, pengine huyu haka ameweza kuingia kachukua ile data, jukumu lake liko wapi? Sasa pia wale lazima waonyeshe kwamba ijapokuwa huyu alikuja akapata hii data akaitumia vibaya, tulikuwa tumeweka mikakati ya kuilinda, lakini haikutosha. Kama hawakuweka mikakati ya kutosha pia utakubaliana nami kwamba lazima tuwajibishe ili kuendelea mbele waweke mikakati. Nafikiri hiyo ndio tofauti kubwa huwa inasumbua watu wengi. Sasa bwana Nyale, umesema kwamba pia wewe unamiliki kampuni ya masuala hayo hayo ya uhifadhi wa data na utunzaji na utumizi wa data pingine. Ilivyo kwa sasa katika sheria hii, ni mashirika gani ambayo lazima wawe wamejiandikisha pengine na afisi ile? Swali zuri. Nafikiri shirika ama kampuni yoyote inayofanya kazi nchini Kenya, inayofanya kazi kutumia data ya kibinafsi, manake hii sheria ni data ya kibinafsi, si yote tu, data ya kibinafsi kuhusu wa Kenya, lazima ijisajili. Lakini ukiangalia katika ile nini ya kujisajili, kuna kitengo fulani kiliwachwa nje ambacho ni kampuni ndogo zenye ile tunaita turnover ama ya chini ya milioni 5 kwa mwaka na inawafanya kazi chini ya 10. Kusudi lile ilikuwa ni manake unaona kujisajili kwa kila mtu ni kuongeza kama juhudi fulani kwa wafanyabiashara. Sasa kulikuwa na mafikirio kwamba zile kampuni ndogo ndogo zinazochipuka tusiziongeze majukumu mengine. Unajua kuna mambo mengi, trade license nini, unalipa vitu vingi. Lakini niseme kwamba wanaambiwa wasijisajili tu. Ikija kufuata hii sheria kulinda data, lazima walinde. Kwa hivyo wameruhusiwa tu kuendelea bila kujisajili. Hawa wengine wote kama ni kampuni yenye wafanyakazi zaidi 10 na zaidi na una tano ama mapato ama kipato cha milioni 5 na juu, unafaa kujisajili. Na pia mashirika ya kiserikali, mashirika pia yasiyo ya NGO, inaitwa mashirika ya kijamii, na pia makanisa na manini religious groups yote, wanafaa kujisajili. Bila shaka taarifa kuhusu mimi ama data huwa ni kitu ambacho si wengi wangetaka kupeana kwa kiurahisi rahisi. Sasa pengine kuna haya majumba ama pengine maeneo ya makazi, ukifika pale mlangoni utaambiwa toa kitambulisho, majina yako kamili, sijui nambari yako ya simu. Sasa wengi wanasema kwamba taarifa kama hizi ndio zile zinaishia kule kwa wahalifu, unapigiwa simu unaambiwa sijui mtoto wako amefanyika nini amefanya. Ilivyo kwa sasa, mimi kwa mfano nikifika pale katika lango naweza kataa kupeana taarifa? Swali zuri. Nitalijibu kwa kifupi alafu nieleze. Huwezi na hufai kwa kisheria, na nitaeleza kwa nini. Ile sheria vile inavyosema ni kwamba wewe kama mtu binafsi una ruhusa ya kupeana kibali au ukatae kupeana kibali data yako kutumika. Lakini kuna wakati fulani ama kuna tuseme kuna wakati fulani ule uhuru wako kwamba unaweza kukataa kupeana data unazidiwa na kitu fulani. Kwa mfano kwa kimombo hii tunaita exemptions. Kuna katika hiyo sheria kuna vipengee ambavyo vinaruhusu uweze kutumia data bila kibali cha mtu, niseme hivyo. Kwa huo mfano uliotoa, kuna ile tunaita legitimate interest. Manake kama unaenda kuingia pengine kwenye jumba ama hata kuingia hapa katika hizi studio, ni mahali ambapo usalama unahitajika kwa upeo mkubwa. Nikija pale getini niseme sitaki kupeana data yangu, pengine jina langu, namba ya kitambulisho na hayo yote yanayohitajika, kuna uwezekano kwamba kunaweza kuwa na utovu wa usalama. Hapa ndani kuna watu wengi sana, si mimi peke yake. Usalama wa hao watu wote hapa ndani una muhimu zaidi ama mzito zaidi kuliko yangu mimi peke yangu, kwamba data yangu imechukuliwa. Kwa hivyo kwa sababu za kiusalama,
huwezi kukataa kupeana data yako kuingia katika nyumba. Lakini sasa sheria inasema wale wanaochukua hiyo data wanafaa wakueleze kinagaubaga. Hii data yangu ninayopeana, ninaipeana kufanya kazi gani? Wakuambia ni kwa sababu za kiusalama. Haya, mimi nimekuja KBC leo. Pengine hamtaniita tena kwa miaka miwili ijayo. Nimeshikwa na CCTV zenu, nimepeana data yangu iko getini, mtaka nayo muda gani? Haifai miaka mitatu baada ya mimi kuja hapa bado mna data data yangu. Kwa hivyo kuna vipengee ambavyo ijapokuwa kuna hizo vipengee ambavyo vinaruhusu data kutumika bila kibali, lakini pia vinaweka uzito fulani ambao lazima uwe pale. Nikupe tu pengine mfano mwingine so ndio uweze kuelewa vizuri. Kwa mfano umepotea Zainab, ama tunanuia kwamba umepotea, hatujui uko wapi, tumekutafuta kwa siku tatu. Tutafanya nini mimi kama ndugu yako? Tachukua picha yako, kila kitu niweke kwenye mitandao ya kijamii. Dadangu amepotea, nisaidieni kumtafuta. Baada ya siku tatu ama wiki tukupata ulikuwa kupotea, ulikuwa umejificha tu mahali. Huwezi kuja tena uanze kulalamika kwamba mimi nilichukua data yako nikaipeana. Unanielewa? Kwa hivyo ijapokuwa una ule uhuru kupeana data yako kibinafsi ama kukataa, kuna vipengee fulani ambapo vinaruhusu data kutumika bila kibali chako, bora iwe ni kwa manufaa yako wewe pia mwenyewe. Naam. Sasa kwa hivyo siwezi ingia alafu nikitoka niwaambie nataka nifute. Sasa kufuta inawezekana ikiwa wao wenyewe katika mikakati yao wamesema mtu akitoka tunafuta mara moja. Lakini wengi unajua wengine kwa sababu ya usalama huwezi kujua, maybe baada ya miezi mitatu unaweza taka kujua nani aliingia ama hivyo. So ni wakwambie kama watakaa miezi sita, miaka sita, bora useme ni muda gani unawahitaji, kwa nini. Kwa hivyo hiyo Office ya Data Protection Commissioner ndio wataangalia mambo kama haya. Kwa hivyo KBC kitaka kukua na hii data ya mtu fulani kwa miaka sita, kwa sababu gani, lazima uambie ofisi, wakikubaliana na wewe unaruhusiwa kuweka kwa muda huo. Lakini miaka sita ikiisha lazima ufute hii data na umsahau. Kwa mfano sasa kama hiyo hoteli ulikuwa umesema ulienda umepata ujumbe, kama pengine wamesema tukichukua data yako tunakaa nayo kwa miaka miwili. Miaka miwili kisha ukipata ujumbe mwaka wa tatu unaweza kulalamika. Unaweza kulalamika. Ah, si kotini. Hii unaenda kwa ofisi ya Data Protection Commissioner. Ala. Yuko hapo hapa hili. Sasa katika kampuni ya Tenacity katika kutekeleza tu sheria hii ya uhifadhi wa data, unaona changamoto iko wapi japo sheria hii inazidi kukua nchini tuseme? Nafikiri ile changamoto iliyopo kwa sasa ni ufahamu wa hii sheria. Nafikiri watu wengi lakini sasa kwa kiasi kikubwa naona watu wanaendelea kuielewa, lakini kwa kiasi kikubwa mwanzoni watu walikuwa hawajaielewa vizuri hii mambo ya ulinzi wa data ni nini, na kulikuwa na uelewaji tofauti. Mimi nimeelewa hivi. Nafikiri ndio sababu ofisi ya Data Protection Commissioner inatengeza zile zinaitwa guidelines, maelezo zaidi ya kusaidia mashirika na watu kuweza kuifuata hii sheria. Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa. Zaidi ya hapo pengine zingine zitakuja, manake watu wakishajisajili wakishaelewa sasa mambo mengine yatakuja. Lakini pia niseme tu kwamba kuna ulalamishi mkubwa ya watu kukiuka maadili ama maagizo kwenye hii sheria. Kwa mfano hiyo iliyotaja, hiyo inaitwa direct marketing katika hiyo sheria. Unaenda unalipa na M-Pesa, tunapata jumbe kila mahali. Kuna ingine pia hawa kampuni za kuazima hela kwa mitandao, digital lenders, au kwanza wanavunja sana hii sheria. Uzuri ni kwamba sheria ilianza mwaka 2019. Kwa hivyo kama wewe unakiuka hii sheria, kama umejisajili ama bado wewe ukiripotiwa, mtu akipiga ripoti kule, afisi inafuatilia. Na watu wamekuwa wakipigwa viboko, nafikiri tukiangalia kuna vyuo vikuu kadhaa vilitumia picha za wanafunzi. Nafikiri unaweza kukumbuka kuna kampuni pia moja ya simu ilipigwa. So nafikiri hii sheria inauma ilivyo, japokuwa bado inaendelea kukua. Naam. Sasa tuangazie swala la umuhimu wa sheria hii, wa taifa kuwa na sheria hii. Tumeona juzi kulikuwepo ile shirika ambalo lilikuwa linachukua taarifa za watu na kukona wasiwasi, Je, unadhani kama taifa kubuniwa kwa sheria hii ina umuhimu gani katika kuenda mbele hata taifa ama ulimwengu unavyokwenda sasa mambo ni kidijitali?
Asante. Nafikiri kwa taifa kuna umuhimu mkubwa kwa sheria hii kuwa, manake nafikiri utakubaliana na mimi kwa wakati huu dunia imeenda tu kidijitali, kila kitu ni dijitali na data. Na data ndio vile wanavyosema ndio dhahabu mpya. Naam. Sasa mashirika mengi yamekuwa yakichukua data ya watu na wanaiuza kwa mashirika mengine. Kwa mfano kama mimi sasa hii kampuni yangu, tuseme niko na wateja wengi nipate namba za simu za watu 1,000,000. Naweza kufuata kampuni ambayo inatoa huduma fulani na fulani, niwaambie nilipeni shilingi 1-2 kwa kila jina, niwape namba za hao watu muweze kuwatumia jumbe za kuuza mambo yenu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanyika kideta, lakini muhimu zaidi nafikiri kwa nchi pia mambo ya usalama na mambo mengine. Nafikiri nigusie hii ya juzi umesema hii ya Worldcoin, watu walikuwa wanaenda wanapigwa picha jicho. Nafikiri serikali imeingia wasiwasi kwamba wananchi wengi wanaenda wanajisajilisha kwa hii kampuni ambayo ni ya kigeni, halafu nafikiri yale maelezo ya wale wanavyoitumia ile data ilikuwa haiko dhahiri. Nafikiri ndio ikaleta shida, manake kwa mfano walisema kwamba walikuwa wanachukua ile data ya jicho kuwasaidia kutosajili mtu zaidi ya mara moja. Unajua wanapeana kitita, kwa hivyo watu wanaweza kuja zaidi ya mara moja. Lakini swali langu, wakasema kwamba pia wakishachukua ile picha, wakishakusajili, wanafuta ile data. Halafu wakarudi wakasema wanaitumia kukuzuia kujisajili tena. Sasa watatumia nini kama wameifuta ile ya kwanza? Kwa hivyo unaona mambo kama hayo nafikiri ndo yanaleta changamoto. Lakini kwa ujumla nchi ina jukumu la kulinda wananchi wake. Kwa hivyo kitu kama hakijaeleweka vizuri, so sisemi kwamba wamefanya makosa, lakini nafikiri hawakujieleza vizuri na hatuna uhakika wanachokifanya ni kipi. Nafikiri ndio sababu ofisi kawazuia na uchunguzi unaendelea. Naam. Tukikamilisha tu pengine kwa sekunde chache, serikali za kaunti pengine zinafaa kutumia vipi sheria hii katika kuendeleza majukumu yake na pia kutoa huduma zake kwa wenyeji? Asante. Asante. Nafikiri serikali za kaunti, kwa sababu tukiangalia kutoka serikali ya kitaifa na kaunti, huduma nyingi zinaenda kwa mitandao na kidijitali. Kwa hivyo wewe kumpa huduma kwa mtu kwa mtandao, lazima akupe data yake fulani, manake humuoni, ufanye nini. Kwa hivyo nafikiri kule tunakoenda, zaidi ya 99% ya huduma zitakuwa mitandaoni. Kumaanisha kaunti zitakuwa na karibu kila mtu anayehitaji huduma katika hizo kaunti, data yake itakuwa katika mtandao. Wasipotunza ile data, kuna uwezekano kwamba kunaweza kuwa na changamoto kubwa sana kwa taifa kwa ujumla. Manake kila mtu, naamini mimi na wewe, kuna wakati lazima utahitaji huduma na lazima utajisajili mahali. Naam, shukrani sana kwa kutenga muda wako. Yaani mazungumzo yamekuwa mafupi, muda ndio umetupa kisogo, naambia kwamba niondoke, mwenzangu ambaye anajitayarisha kutupa taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya kimombo tayari amefika studio. Bwana Duncan Nyale, nasema shukrani sana kwa kuja kuzungumza nasi hapa ndani ya studio. Tumaini utakuja tena, si baada ya miaka 6 tunasema. Naam. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tunasema shukrani sana kwako wewe kwa kutazama. Mimi naitwa Zainab Said, katika lugha ya ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia. Masalamu.